Na kuwaje wana Mungai Eve, mimi naitwa Dubrix and of course, boy flani amazing, Madubi, that's my real name. Big thanks by the way kwa kila mtu ambaye ndo kama na make sure anatufuatilia kwenye show. Kwenye guest ukinicheki niko na mtoto flani hivi ametulia. And of course, tunafaa tupige naye story. Sister ni aje? Poa. Poa? Niko poa kabisa. Unajifeel vipi saa hizi ni watu wanakuongelelea ongelelea? Ah, mimi niko tu chonjo siogopi. Sio. Eh. Lazima tuendelee. Uko unakaa vizuri hivi? Eh, nakuanga mrembo by the way. Okay. Nini kinafanya tunaji maintain hivi tunakuwa vizuri? Ah, ni kuoga tu sawa, ukua tu msafi, unapaka mafuta mzuri, unavaa vizuri uko tu sawa. Mimi napenda hiyo. Sasa mimi nataka tuongelelee issue fulani ambayo ndo kama pia imekugusa hivi na ni poa tu discuss, niko sure kuna Kenyans ambao ndo kama wako same page ambao wewe uko na wako same page ambao mimi niko au sio? Tunaweza tukadiscuss issue. Eh, tunaweza. Sasa mimi nataka tumzungumzie Eric Omondi. Kuna issue fulani ambavyo ndo kama amekuja kayeka wife material, alafu ndo kama imeisha haraka hivi. Kwanza ile show kuisha haraka unaichukuliaje? Hey, mimi siku expect. Alafu mimi nilipenda za drama, kama ile show ya kwanza ilikuwa na drama kidogo, show ya pili sasa ndo ilikuwa imewaka, na hii ya tatu vitu zimeenda haraka. Kama ndo inaanza kushika hivyo ndo ikaisha. Sasa mimi sikufurahia vile ilisha haraka. Hey. Tukikompare kati ya season 1, 2 na 3, ni season gani ilikuwa kali hivi? Ah, season ya pili ilikuwa kali juu ilikuwa na drama. Si season ya pili ndo walishikwa hivyo walipigana. Season ya pili ilikuwa fiti juu ya drama. Alafu ya tatu pia ilikuwa fiti juu ilikuwa inakaa machua, unaona? Walikuwa au madem walikuwa na behave machuali. Unaona ile ya pili ilikuwa tu ya drama. Na unajua Kenyans wanapenda hizo vitu za violence. Mimi nikikuzungumzia tu wewe mwenyewe, unapenda drama ama unapenda watu ambao wametulia? Ah, mimi na land kwa zote. Napenda kuna part nyingine drama lazima ikue na kuna time yenye unasema acha tutulie. So mimi na land kwa zote. Yeah. Tuseme episode season 2 ndo kama ilitufurahisha hivi kidogo. Season 2 I hope kuna wengi walifurahishwa na season 2. Yeah. Tukizungumzia hii season 3, watu walikuwa wamechill, watu walikuwa ndo kama wako machua. Ni kitu gani ambacho uko kipenda maybe hivi ukaona wangefuata mfano ambao ndo kama ulikuwa season 2? Season 2, last season, kitu iko ni bamba nayo ni most of them walikuwa from from Kenya, unaona? Na ile season ya pili, I think Kenyans walisparticipate. Na this round nasikia Eric alikuwa anataka kunini kuita watu Kenyans kuja kwa hiyo show. So hiyo ndo Kenya ilikuwa inanikimbiza akili, mbona Eric hataki Kenyans na yeye ni Kenyan? So mimi hizo season zingine zilikuwa fiti juu Eric alibalance. Tuseme akichukua Tanzanians wawili, Kenyans wawili hivyo hivyo. Na this round alikataa Kenyans kabisa. Of which ilikuwa tu mmoja, si ndio? Yeah. Aliamua kutafuta madem kutoka nje, ilikuwa ku make sure kwamba ile show inaenda wide enough ndo watu wa nje pia waweze kumtazama, cause yeye ni president of comedy, kumbuka. Hiyo inaeleweka, lakini unajua ni kitu kila mtu alikuwa amepewa hiyo chance ya kunini. And I think kuna debate yangu mwingine mwenye alikuwa Kenyan na alikuwa anataka kuingia wife material, na kuna vile naona Eric alilenga hiyo story, so sijui maybe vile kulienda, but mimi ningeona angechukua ta maybe Kenyans wawili, juu nilikuwa naona Nigerians ni wawili, South Sudans walikuwa wawili. Kenyans pia angechukua ta wawili. Afu best yako alipeana submissions? Si alipeana ule, ukuwa na ule demu nitakupea Eric. Alikuwa huyo ndo alikuwa best yako? Alikuwa best yangu, alipeleka yake huko na naona ilipelekwa tu hivi hatukusikia kwenye ilifika. Lakini ule demu alikuwa anakaa na mbwembe, angemtandika Eric. Maybe, lakini unajua pia uwezi jua, maybe wange vibe tu vizuri. So season 3 ndo hiyo bana, Eric amefanya bidii akapata South Sudan. Eric kupata South Sudan kwa kama wife yake ambao ata spend the rest of his life naye, unachukuliaje sis? Lakini mimi sidhani kama Eric atakuwa loyal kwa huo msichana. Mbona tunasema hivyo? Mimi I think Eric ana vibe tu na Kenyan, unaona? So angechukua tu Kenyan mwenye, mimi according to mimi naona tu Eric angeenda na Kenyan, but ule dem pia ni mrembo maybe, alafu pia ni mtu mwenye ako macho na ako na akili, maybe ndo maana Eric alifall naye, but I doubt if Eric anampenda deep from his heart. Yeah, I think tu ni maybe vile ako so mature amongst au wenye walikuwa plaza, anajua kwenye anaelekea, alafu pia ni mrembo.
So I think Eric alimpendea jia hiyo. But I think, bado nafikiria Eric anatafuta Kenyan. Mtakuja kuniambia. Nasema Eric anaweza kachit-cheat hivi kwa ule dem. Lakini angechukua tu Kenyan. Juu Eric vile tunamjua, Eric ni mtu anapenda ram. Na ule dem, anakaa mtu mwenye anatulia unaona. So Eric atachit na mwenye wanaendana naye. So unaelewa hizi mambo. Lakini sio unajua ule dem tayari ashapelekwa out hivi. Si unajua madem wa siku hizi mostly wanapenda pesa. So ukisikia mtu kama Eric anakukujia, so unajua utaenda hata kama kona bibi. Me I think Eric baada atapatana tu na mwingine. Unajua si rahisi dem ku appreciate ama kusema kwamba manzi yake ama dem mwingine ni mrembo. Nimesikia kutoka kwako. Ni kitu gani yani kinafanya unakuwa open sana? Unasema huyu dem ni mrembo. Si ati hatuna wivu na yeye. Mtu kama mimi I think hakuna haja ya kuchukia mtu mwenye amjuani na yeye. Kama ni mrembo una admit tu unasema huyu ni mrembo. Unajua some people wana hate hata kwa wenye wajui. Mtu hajai kutana na wewe umjui ya kujui na unam hate. For what purpose? Me I can just say she's mrembo. Yeah, she's cute. Alafu ni mtu so anatulia, ana maneno mingi, alafu she's lively, anaongea vizuri. Jana I think I watched kwa nini ya Mungai Hive. Nilikuwa naona vile anaongea, ana hate, yani she's open minded unaona. Yeah, ni mrembo. So mtu mrembo unafaa tu kumshukuru. Yeah. Recommend kushinda yule dem akwe wife yake. Personally unafurahia? Mi nafurahia at the same time sifurahi. Kwanza nakufurahia kwanza. Mi nafurahia juu, huwa msichana wanaendana, unaona. Eric ni mtu mwenye ako na akili na plans zake za kibiashara. Ule msichana pia naona ako na akili na plans zake za kibiashara. Unajua hizo zinaendana. Alisema yeye ni model, alafu sijui ana take care of some street organization. Yeah, hizo. So mi nilikuwa naona huu ni mtu mwenye nafikiria. Na Eric ni kama anapenda mtu mwenye anafikiria. Apart from her being not a Kenyan, ni kitu gani ambacho ndo akitufurahishi kwa Eric kumpata yule dem? Apart from she's not a Kenyan. Mimi I can't say that I don't like her. Mimi I just like them venye wako, they vibe unaona. Mimi kenye nifurahishi ni hiyo moja. Mbona Eric akutafuta Kenyan? We should appreciate our account. Siti anaacha wenye wa Kenyans wenye alikuja ama wenye waliapply, alafu anaendea Sudanese. Mimi niko sure tumefuatilizia ile show na Kenyan ambaye alikuwa amebaki alikuwa ni mmoja. Alafu ile mdem ndo kama alikuwa na mbwembwe sana. Unafeel kwamba angefit kuchukuliwa kama wife? Mimi ni best yangu, siwezi mwangusha. ni best yangu. Mimi I think alijitolea, unaona. Alivile hata hiyo clip ukiona ni mtu mwenye alijitolea kwa hiyo nini. Maybe alishajipanga, alijua maybe I am ready for this, unaona. So mi I think Eric angemchukua tu waende aone. So kama maybe alikuwa na bo ama amtoe tu from hapo. Naona Eric angemchukua tu. Yeah. Mimi nataka kujua sababu wewe ni dem na ni vitu ambavyo unavielewa, utaingiaje kwa mashindano ya kutafuta bwana? Hebu rudia swali. Utaingiaje kwa mashindano ya kutafuta bwana? Unapenda kweli, lakini mbona unaenda una contest ili uweze kutafuta bwana? Nakumbuka huyu bwana ana mademu kama wanane. Lazima apitie mademu wote, ajue kila mmoja, alafu uko pale ndani unajifinyilia bado unataka hoja. Ma huwe na wako vipi? Si unaona it depends with someone. Maybe ushapatana na wanaume different na waja kufurahisha na kuna mmoja una target. So mmoja kijitokeza kusema eti I'm looking for a wife. Unajua utakuwa na hiyo interest ya kuparticipate kukuwa amongst our wives wenye anatafuta. So ina depend na mtu. Maybe tuseme umesikia leo Trevor anatafuta bibi na umekuwa ukimtamani wa Trevor. Though kuna wanaume wengine wamekuwa akikuja hivi na you don't vibe. Unaona tu that is the right man for me. So akijitokeza kusema amefungua floor ya kualao kila mtu ajitetee kivyake anatafuta sasa bibi. So unajua utakuwa na hiyo interest ya kuenda juu ni someone mwenye umekuwa ukimtamani for so while. Yeah, sasa mimi nikisikia maybe kuna crush wangu mahali ama mtu nimekuwa nikimtamani mahali amefungua hiyo platform, mimi nitaenda. Pia utaenda. Mimi nataka kujua Eric Omonda angekuwa sio famous, Eric Omonda angekuwa sio comedian, sio mfani, do you think mademu angejitokeza kuparticipate kwenye ile show? Hiyo nako tusidanganyani, hakuna hata Eric angeona hata slippers za mtu kwa mlango yake. Angekuwa na pesa, angekuwa anajulikana, unajua
Madem wa siku hizi tunapenda pesa, hiyo ni ukweli. So ukisikiza, tuseme mtu mwenye hata julikani, mtu mwenye ujui, hata ujai msikiza anywhere, ati anatafuta wasichana, utaenda kufanya nini huko na kuna pesa. So walikuja wengi juu, Eric is so famous, ni president wa comedy. Plus akona pesa, plus Eric ni mtu mwenye anajulikana sana. So that's why. We jaribu leo uone kama wangapi watafika. Really? Sasa kuna watu washaanza kunikrashia hapa nje. Lakini wewe unaweza pata 1 2 3 lakini mtu ajulikani kama mimi. Uko sure utapata? Kuna uwezekano. So mimi nataka kujua, let me take you back to a situation ambayo ndo kama umekuwa before na umejitokeza, kuna jamaa fulani wetu ambaye ndo kama ulikuwa unasema umemkrashia. Ni kitu gani kinafanya mwanamke yani anaamini tabia za mwanaume ambaye anamuona social media? Unajua, first of all, unaangalia venye huo kijana anajipresent, unaona. So akijipresent in a decent way, unajua utasema, I like this guy. Kuna vitu most wasichana wanaangalianga kwa mwanaume. So first of all, vile unajirepresent, yani. Unajua, mimi ukishinda unapost wasichana, leo uko na huyu, kesho uko na mwingine, sijui hivyo hivyo. Hivyo ndo msichana roho yake itatoka kwako, unaona. Na ukijirepresent tu vizuri, unajiheshimu, you know how to handle yourself. You'll see most of the girls wanakutafuta, wanakuangalia, they follow you, wanaangalia hizo characters zako, unaona. Yeah, so mimi napendanga tu, naangaliaga kwanza vile anajirepresent, kama anajirespect, vile anajihandle tu. Yeah. Uliwahi kutamani kuingia kwenye ile show pia tukamtafuta Eric hivi? Mimi ningekuwa na uwezo ningejaribu, lakini sikuwa na uwezo. Kitu gani kilituzuia kuenda kwenye ile show? First of all, at my age, I doubt kama Eric angeweza kubali. Secondly, mimi vile najiona, naona tu mimi siwezani. Unajiamini? Jua wasichana wenye walikuwa hapo wamenishinda mbali. Kwa top motive. Mimi ningetoka namba last, mimi angeni disqualify to the first day. Yeah. Kuna dem ambaye ndo kama alikuwa ametoka Nigeria, na ule dem alikuwa 21 years of age. Wana miaka mingapi ndo inafanya ili kudisqualify kuenda kuingia kwenye ile show? Kulikuwa na 21? Kulikuwa na 21. Kai, mi basi hiyo ningejaribu. Mimi ni 20. Ni 20. Tungepambana basi na Eric vizuri. Juu maybe anapenda young age, yeah. Na tujui ya. Bali mbona kama unatudanganya, uko 20 kweli? Naka ngapi manuvi? Ni kama uko 23, 24. Mimi niko 20. Sure? Nikuonyesha ID. Uko nayo? Niko nayo kwa simu. Uko nayo kwa simu? Oya Mili, ni aje? Uko na ID yake huyu? ID, kitambulisho? Anantolea kitambulisho ya simu, naona kama anaweza nikaikataa hivi. Uko sio uko 20 lakini? Niko 20. Sasa ameacha nikuamini. Mimi niko 20. Nikiweza ongeza, naweza ongeza tu moja tu. Okay. Ni sawa, haina noma. Nikuwe 21. Naweza ongeza tu moja juu sasa unaniforce. Yeah. Sawa. Kwa vile Eric ashachagua yule dem wa ule South Sudan, na ametuambia kwamba huyo ndo anataka spend life yake na yeye, ni kitu gani tunakiexpect kwa Eric pamoja na ule dem? Mimi Eric apende tu wa msichana. Asianyehanye. Naona tu apende huo msichana. Juu huo msichana ni kama ako genuine, ni kama yeye ameamua kusettle na Eric. Na unajua Eric ni mtu anapenda raha. Unajua tu Wajaluo tunapenda raha, eh. So me, what I can say, Eric settle tu na huo dem, ampe much a good attention, alafu wa build kitu ingine. Sasa vile huo msichana alisema kuna organization ako nayo, Eric amunge mkono, wafanye, wanaweza ianzisha huko Kenya. Juu huo dem alisema ako nayo Sudan, sindio? So wanaweza Eric anaweza muunga mkono waendeleze hiyo organization huko Kenya pia. Yeah, na wa build kitu ingine fiti. Nilikuuliza kama tushawahi kumdm Eric Omondi. Tushawahi kumdm Eric Omondi hivi? Mimi bado hata sijaifikiri, hata kwa post zake si comment. Unajua Eric ni homi, ni vile tu anijui. Sana kuaje homi na kujui? Si anijui, ni vile unaweza sema unatoka Kisumu, na kuna watu wengi wanatoka Kisumu. So unaona ya Eric ni mjaluo mwenzangu. Maybe kuna kitu tungetaka tujoin kutoka kwa Eric, manake naona kama ungependa pia ukuwe na ukaribu na Eric, unatamani kuwa na ukaribu na Eric. Kuna vitu ambavyo ungependa ufanye kazi pamoja na Eric? Mimi akiweza nipea kazi ni sawa bado.
Tunataka kazi kama gani kwa Eric? Sita kazi ya kumsainia files, ya kumarenjia files tu. Kama personal assistant TV. Yeah, hizo. Ongea na Eric sasa. Eric. Eric, mimi nilikuwa nataka kukuambia uo dem. Ukae tu na yeye vizuri, usimcheze. Unajua ujaluo ni gharama. Na uo dem maybe bada elewi hizo mambo na ujaluoni na si wengine tunajua. So kati na yeye vizuri, umlinde vizuri. Lakini ukitaka mtu wa kukusaidia kupanga files niko hapa. Naweza kusaidia plus any other jobs, lakini sio kuosha vyombo, kuosha nyumba. Mimi nataka kujua sasa kwa yule dem, tunamadvise nini? Maanake unajua amewachana na maboys wake kule South Sudan. Yeah. Amekuja akatafuta bwana huko Kenya. Tuweza tukamadvise vipi? Naweza mwambia asilete kichwa ngumu huko. First of all, huko si kwao. Amekuja juu ya Eric. So Eric anaweza mvunja. Tunamwambia ina nice way. Eh? Usimshtue sana. Tumwambie tu ina nice way yani. Lakini asiogope, Eric ni mtu mzuri. Eric will take care of her very well. Asiogope. If any case akona shida yote anaweza tutafuta. Yeah, asiogope. Huku ni Kenya na sisi wenyeji tunajua vile tunaiando. So asiogope Eric. Eric ni mtu mpoa. Will treat us so well and they will have a nice family. Yeah. Sasa ule Eric bana anatoa ngombe kama actually anatoa ngombe 1500 1500 ile. Alisema 500 alafu anaongeza. Alisema nili watch your video. Eva alisema 500. Eric huo dem alisema 500. Yeye akasema tai double. Unajua ujaluo ni ugharama. So akasema tai double itakuwa 1500 ya. Yeah. Kama ile ni poa ama atakuwa ameenda too much, itakuwa ni too much. Eric unakuja sana. Eric kufai kufanya hivyo. Unafanya wanaume wengine wenye tuna target wanakuwa na pressure. So, maybe akiongeza ongeze tu hata maybe 50. Hizo 1500 is too much na is too much yeah. Wana plan kwenda honeymoon hivi na wedding bado hawajafanya. Unaona kama iko sawa ama isiwe kiss. Yo Erika, Erika, that is no. Tunaenda wedding kwanza alafu ndo tunaenda honeymoon. Hakuna honeymoon nimewahi kuja before wedding, that is a lie. Sawa, so, wanataka ikue historia kwao, wapige kwanza honeymoon alafu wafanye wedding. Kuna Kenya Erika anataka. Hiyo honeymoon sio bure. Niaje mtu anaweza enda honeymoon bila kufanya harusi? Eric, kuna Kenya unataka, tuambie tu kweli. Sasa hiyo red flag nani anafaa kuisoma? Wode manafaa kuona hiyo red flag. Hiyo ni direct sana. Yeah. Tuende kwanza harusi ndo honeymoon baadaye. Hebu tupige hesabu ile harusi. Unaona tuifanyie nchi gani? Tunafaa tuifanyie hapa Kenya ama tuende South Sudan? Hapana, honeymoon tupeleke place nyingine. I mean wedding. Wedding? Yes. Oh, wedding. Wedding tufanye huku Kenya. Kwa nini tuifanye Kenya? Unajua Kenyans wanajua kunini? Wanajua kupika first of all. Plus wanajua kuorganize hizo mambo na weddings, unaona? Plus celebration inakuwa ile real. Unajua tukienda Sudan hatutaelewana sana. Lakini udem naona ameanza kushikanisha hizo makiswahili. So maybe watu wa Sudan wanaelewa Kiswahili kidogo na sisi tukienda huko hatutaelewa hiyo lugha. Nasema sisi ni kama mimi pia nitaenda hiyo wedding. Wewe sijua unaweza itwa pale kuwa representative nini? Kuna ujamini val. Eric lazima tu. Eric tafadhali niite tu hata nikae kwa gate. Mimi naona wedding ikuwe tu Kenya. Yeah. Sawa. Yeah. Asa kwa wale mademu ambao wamebaki. Kuna mademu kama ngapi hivi? Kama 7. Wamebaki. Tutaambiaje? Sisi tukiwaga high school by the way, tulikuwaga tunacheka wenye wamebaki. Tukienda contents, alafu wengine music festival maybe, wengine wabaki, wakirudi shule tungekuwa tunacheka. Lakini sasa hivi hatuwezi cheka kitu tunawaambia kuna next time. And then maybe kuna watu wengine hapo nje wanataka kuapproach na wanaogopa. So watulie tu, time yao ndo bado haijafika. Watapata mtu better than Eric. Mimi najua tumewatch ile show. Ni episode gani yani ilikubamba sana kwa ile season 3 ya Wife Material? Eti? Ni episode gani ile? Yaani ni action flani gani ilikuwa nice sana kwenye zile episodes 3 ambazo alipost? Yenye ili ni nice na pili ilikuwa ina nini? Ilikuwa uchungu kwangu venye kina Chioma wao Nigerians waliambiwa warudi. Kai ilikuwa so sad and sweet. Wakatuambia ni prank. Ilikuwa ni. Na ungejua hata ni prank by the way. Ungejua ilifanyika kuwa real. Kai mimi hadi nilijua ni real. Jua madam ukiona kwenye walipewa chances ya kuongea, walikuwa wanakaa kulia.
they were bitter, yam. Walifeel vibaya sana. Hey, sana hata mimi ingekuwa mimi singetoka by the way. Eri wao walikubali kuingia mpaka kwa gari kwa mimi singetoka. Hey. Mimi nataka kujua sababu tulipenda ile zile action, tulipenda hizo episode na season. Unajua pia Butita ameplay active role kwenye ile kwenye hiyo scenario. Mimi ningependa kujua Butita tunamkubali kwenye ile show ama kidogo anatuzingua zingua. Butita anajua hiyo show vizuri. Unaona vile alicontrol Eric plus everything. Unajua this round akukua na mess. He did a very good job. This round ali make sure kuna some cooperation au madems walikuwa wanaelewana vizuri. Unaona ile akina nani ile akina manzi wa Kibera kulikuwa na kelele everywhere venye hao wasichana wa Tanzania waliingia kulikuwa na makelele. So unajua this round everything was quiet. Walifanya vizuri sana. The Butita did a very good job. Mimi nataka tufunge ile life ya Eric Omondi pamoja na manzi yake huyo. Tuendelee kuiona mtandaoni ama jamaa wazime kidogo. Awasizime, unajua sisi Kenyans tukianza kuona kitu imepop, tunataka tu ipop hivyo hadi tuone vile imeisha, unaona? So Eric asiache kumpost ama ku open up vitu zake kwa social media. I think that is best juu kuna wenye wataogopa kuendea Eric juu akona bibi, kuna wenye wataogopa ku approach Odem juu now she has a husband. Hey, I think anafaa tu kuexpose, anafaa kuweka kila kitu public ndo watu tujue mus zake pia. Kwa hivyo paka wakiwa wazee, watuwekee reality show hapo, tuone kila kitu chao ambacho kinafanyika. Waeke hadi wakizaa tuone kila kitu. Na watoto wao. Watoto wao, watoto Erika alisema anataka watoto sijui 8, sijui 7. Erika anataka 6. I think yule demo anataka 8 ama 6. Kuna mtu anataka 8, mwingine anataka 6. Lakini naona kama sio mbaya. Imagine na watu waweza. Watu waweza. Vile Erika anakuanga busy plus huo demo ako busy. Ai. 8 is too much. Watoto kama wangapi? Mimi naona watatu ama wanne is okay. Is okay na. Hey, pesa itaki haraka. Pesa itaki kelele. Ini kuna mananis. Kuna manani. Mimi naona tu wachukue nne. Wakienda sana ni nne. Bethe kama mjui huyu, anaitwa Valerie Tito. Sijakosea, si ndio? Yeah, Valerie Tito. Valerie Tito. Okay. Alafu tunatafuta sana. Tumetafuta sana ukweli. Acha sasa tu relax kidogo. Tungojee matokeo. Yeah, tungojee matokeo. Unajua matokeo yatakuwa mazuri. Yeah. Bado tuko expectant, si ndio? Bado tuna relax, tungojee tupeane time. Yeah. Alafu pia mimi nacheki kwenye mtandao, kuna vitu unafanya. Mimi ni mtu wa mtandao. Yeah, I'm a journalist, I'm an actress, so mimi ni mtu wa mtandao. Yeah. Wapate vipi pale social media? On Instagram, I'm Valerie_Tito. Facebook, Valerie Tito. TikTok, Valerie_Tito. YouTube pia niko, Valerie Tito. Tunapambana huko YouTube. Inabidi bro. Yule jamaa unamtafuta pia na mwenzake, anapambana kule YouTube. Hatumfati sababu hiyo angle. Hiyo nilianza kitambo by the way, hata before everything. Yeah. So mimi nasema big thanks kwa kila mtu ambaye ndo kama ametufuatilizia. Mimi nataka kutufungia hii show. Unajua tumepiga story vizuri leo, umetupatia details. Tumalizie basi. Mimi ni Madubi boy fulani ya mimi. Unakuaje Madubi? Anyway, it has been me and Madubi. Thank you guys for watching. Leave a comment below, share this video. See you in the next video. Bye, sema bye. Bye. Sasa nakwambia wewe bye. Niambie bye. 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 Thanks for your time lakini. Thank you too.